Nashukuru serikali kwa kuapishwa kwa Kindiki. Tunatarajia Kindiki aunganishe wananchi wa Kenya, sio eti kila wakati akienda mahali wanasema eti mlima Kenya, mlima Kenya. Sisi wote ni wakazi, sisi wote ni wa Kenya, na tukiwa na viongozi wanafaa kuunganisha wa Kenya wote. Asante. Tunatarajia kazi mzuri na kushikana kama serikali, washikane pamoja ili tupate maendeleo kutoka national government irudi kwa devolves, alafu sisi nasi tupate maendeleo. Kindiki ana sifa mzuri kuliko Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua alikuwa anapapatika na maneno huku na kule. Mimi kitu naweza omba kwa Profesa Kindiki, akuwe mchapakazi, achana na mambo mingi. Sahii si saa ya siasa, ni saa ya kazi. Adumie wa Kenya kwa njia mzuri. Mambo ya Gachagua, yule naibu rais alitumiwa nyumbani, achane maneno kama hizo. Yeye afanye kazi, achape kazi vizuri, adumie wa Kenya wote, sababu sisi wote ni wa Kenya. Na kwa wingi kabisa, ama kwa yale ambayo tungetarajia kabisa ifanyike kwenye hii kaunti yetu ya Migori, Kindiki anapokuja hapa kwa kaunti ya Migori atuletee maendeleo. Mambo ya siasa ambayo haina maendeleo aachane nayo. Kwa hivyo atupatie maendeleo kwenye kaunti yetu ya Migori. Tuna madini mengi katika hii kaunti ya Migori. Kwa hivyo tunatarajia tuwe free, tusiwe na ile kunyanyaswa tunapofanya kazi yetu ya kutafuta hela. Kwa hivyo tupatiwe uhuru, na Kindiki anapoapishwa aangalie sana atuweke kwenye umoja ya watu ambao ni wa Kenya. Asitutofautishe na kutuweka mbali. Kwa hivyo ningependa kuomba kwamba Kindiki anapoapishwa, sawa, maana uraisi, rais lazima awe na makamu, na makamu lazima afanye vile rais anataka. Kwa hivyo asitunyanyase, atupatie uhuru kama wa Kenya, tuwe na freedom ya kufanya mazuri, na yeye pia tushike mkono ili tuwe na amani.